ili kuweza kuonesha kwamba mharifu naye anatumia akili za medali kuweza kufanikisha uhalifu wake. Mzigo kama mnavyoona ulikuwa umepakiwa kitaalamu zaidi kuonesha kwamba harufu isiweze kutoka na isiweze kufahamika kwamba kuna mzigo gani. Kwa hiyo alikuwa ameseli kwa plastic ili kuonesha kwamba harufu isitoke. Lakini kwa umahiri kama ninavyosema jeshi kupitia weledi wake, ndio maana mzigo wa magunia 25 kama mnavyoona yalivyofungwa yako timamu kwa kuingia sokoni kuweza kuviharibu vizazi vya na jamii Tanzania baada ya kuvivuta hivi vilevi. Kwa hiyo nimesema ndani ya mifuko hii pia kuna zile pori 208 kama nilivyosema hapo awali, lakini haya mengine yote ni magunia kama mnavyoona yapatao 25 ya madawa ya kulevya aina ya bangi. Ndani ya mkoa wa Temeke operation hizo zimekuwa zikifanyika ndani ya wilaya zote kuu tatu, Chang'ombe, Mbagala lakini pia Kigamboni. Mnamo tarehe 25 ya mwezi Februari 2021 majira ya saa 4:30 asubuhi tulipata taarifa za kiintelijensia zikituhabarisha ya kwamba huko maeneo ya Kurasini ndani ya mtaa unaoitwa kijiji cha wavuvi nyumbani kwake Frank George ambaye ana umri wa miaka 34, huyu kabila lake ni Mkuria, Mkristo, mfanyabiashara na mkazi wa huo mtaa wa kijiji cha wavuvi, kwamba anajihusisha na shughuli za kihalifu. Na mara baada ya kufika nyumbani kwake na kumfanyia upekuzi, tulifanikiwa kukamata magunia 25 ya madawa ya kulevya aina ya bangi. Lakini pia tulifanikiwa kupata pool zipatazo 208. Na hivyo kufanya ukamataji huo, yeye mshtakiwa ambaye ni mtuhumiwa pamoja na vielezo kushikiliwa na polisi. Ndugu wanahabari, kama navyosema ya kwamba jeshi la polisi liko kazini muda wote, na hivyo niendelee kutoa wito kwa wananchi waendelee kuliamini jeshi lao na waendelee kulipa taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu waliomo katika maeneo yao. Lakini toa rai pia na onyo kali kwa wale ambao wanaendeleza kufanya vitendo vya kihalifu ikiwemo huyu mtuhumiwa anayeitwa Frank George ambaye yeye kwake ameona kukiharibu kizazi hiki cha kuwauzia madawa ya kulevya, kwake yeye ni mtaji, kumbe kwetu sisi tunasema ni uhalifu, tena uhalifu mkubwa. Na hivyo kwa wengine wote ni elekeza ya kwamba wasisubutu kufanya vitendo hivyo, make jeshi la polisi lipo macho wakati wote na halitasita kuwachukulia hatua za kisheria.